kaha na kaihori gakoihorera mwalimu kirathimo. Okay, majina yangu naitwa Elizabeth Wangari Mwangi. Mimi ni wa hii kikundi ya Nyakenywa Ndumo Orukarao. Na katika kikundi chetu tunafanyaga usanii, tunaimbaga nyimbo. Naweza kupata kwa kama governor kona warsha fulani, tunaenda tuna entertain. Kwa harusi pia tunaendaga, tuna entertain. Na hata kwa mazishi tunaendaga, tuna entertain pia. Kwa hivyo tutawaimbia nyimbo mbili za zile ambazo tunaimbaga katika hizo warsha. Thank you. Ego diaga mogo dae daigwa waji kwa jeta e da shokiagas. Bego diaga mogo dae daigwa waji kwa jeta e da shokia. Bego diaga mogo dae daigwa waji kwa jeta e da shokiaga. Bego diaga mogo dae daigwa waji kwa jeta e da shokia. Godiaga mogo dae daigwa waji kwa jeta da shoka gase. Mothenya uyu wa mothe godiaga mogo godiaga mogo dae daigwa waji kwa jeta e da shokia gase. Bego diaga godoma godiaga kevaro godiaga kevaro ae daigwa waji kwa jeta e da shokia gase. Hiyo ingine. Netuoka na kaihori gako ihorera mwalimu kirathimo. Mwa netuoka na kaihori gako ihorera mwalimu kirathimo. Niarathimo niarathimo niarathimo. Netuoka na kaihori gako ihorera mwalimu kirathimo. Niarathimo niarathimo niarathimo. Netuoka na kaihori gako ihorera mwalimu kirathimo. Andu athe maroiga hae andu athe maraigwane he andu athe maroiga hae andu athe maroiga se amanito satumia maroiga hae tumia maroiga se amanito o andu athe maroiga hae andu athe maroiga se amanitosha. Hiyo ni kupongeza mtu kwa mkutano. Na sisi ukituhitaji katika harusi mahali popote tutuhitaji, tuko na namba yetu ya simu 0724817753. Nitarudia tena 0724817753. Ukituhitaji wakati wowote sisi tunapatikana. God bless you so much.